Kijana mmoja ameuawa na wenzake huko Malava Kakamega kuhusiana na mzozo wa kimapenzi. Vijana watatu wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabras kufuatia kifo cha mmoja wao ambaye anadaiwa kuvamiwa na kuuawa na wenzake kutokana na mzozo wa kimapenzi katika kijiji cha Teresia, eneo bunge la Malava huko Kakamega. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho ni kwamba mwenda zake John Lichumbo alivamiwa na genge la vijana mwendo wa saa 5 usiku walipokuwa wakitoka kwenye matanga. Kulingana na chifu wa eneo hilo Said Musukuni, amethibitisha kisa hicho na amewataka wanakijiji wa eneo hilo kutoa kutochukua sheria mikononi. Si mwishi, hata sisi wa makuru hawezi kumshika, ameiba nguku, ameiba nini, hapana. Hata alikuwa ni msijana na wengine wakaanza kumfuamia, na msijana alikuwa anapenda choi, ndio wakamua. Niliona tu watu wanatoa matishati, wanapaki na vesti ndani, wanatema mate kwa mkono na mafimbo, wanafanya tu hivi. Hey, hawa watu zidawa ni nini? Tumekosa nini sisi? Hatuchaipa. Hawa watu wakakuja tu hivyo. Mimi niliona sasa kumekuku baya kimeumana. Enyewe mimi nilichokoa. Nilitoka mbio.